Police in Kulamawe, Isiolo County, are holding a suspect accused of sodomizing a 10-year-old boy. The 22-year-old suspect is said to have committed the act at Kangutu area in the outskirts of Isiolo town. The victim was taken to Isiolo County Referral Hospital for a medical examination, which revealed that there was substantial damage to his private parts. The victim's aunt, who lives with him, said that she noticed an unusual behavior when the victim went missing and failed to return back home amid the countrywide curfew. Venye nilimchukua nikamwambia sasa mimi nakupeleka police station waende waelezeane kwa nini unatoroka nyumbani na hakuna shida unakula nyumbani. Ndio mtoto alikubali kutoa ukweli wake akasema huwa anaenda kuendesha baiskeli kwa kijana mwingine anafanya hapa kwa barabara anauza mabaiskeli mingi hapa kwa barabara. Akasema hiyo kijana huenda anampatia dawa. Anamwambia waingie kwake kwa nyumba, wanaingia kwa nyumba anampatia dawa na lala. Akilala sasa ndio anamtumia sehemu yake ya nyuma na ni mtoto wa mvulana. After interrogation, the boy revealed the suspect had sodomized him the previous night and threatened to kill him. The suspect operates a bicycle shop that attracts teenagers.